Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu watazamaji, kwa mara nyingine tena nazungumza nanyi mliopo katika ndoa, hususan kwa wale ambao wanadaiwa mahari na wake zao. Inawezekana unayo nia ya kumlipa mkeo mahari yake, lakini uwezo haupo. Au inawezekana unao uwezo wa kumlipa, lakini hutaki kumlipa tu kwa sababu zako mwenyewe. Inawezekana kwa sababu amali huendana na nia. Sikiliza anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan 'ala ma qala min mahari aw kathura وليس في نفسه أن يؤدي لها حقها خدعها فمات ولم يؤدي إليها حقها لقي الله يوم القيامة وهو زاني. Mwanamme yeyote atakayemuoa mwanamke kwa mahari chache au nyingi, alafu hakudhamiria kumlipa deni hilo, akafa na deni hilo, atakuwa amemkhadaa yule mwanamke. Na siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa ni mzinifu. Maana yake kwamba ikiwa wewe mwanamme umempa mkeo mahari chache au nyingi, lakini hujamalizia, anakudai kiasi kingine, kila anapokuomba mahari unampa kalenda, huku nafsi yako ikidhamiria kuto kumlipa, ukafa na deni hilo, siku ya kiyama utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala akikuhesabu ya kuwa wewe ni mzinifu. Epuka kubaki na deni la mkeo, epuka kumdanganya mkeo ili usionekane umemkhadaa mbele ya Allah, na usije ukafufuliwa hali ya kuwa ni mzinifu. Na waombeeni kheri kwa Allah, azidishe upendo baina yenu, awape kizazi chema, awazidishie riziki ili mpate kuendesha maisha ya ndoa yenu kwa amani na salama. Endelea kuwa nasi Shalba Online TV. Mambo mengi mazuri kama haya utazidi kuyapata kutoka kwetu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum.